see all I ever want is for every boy and girl in Kenya. We go to school and if we fight and fight again. Tell me how if you do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu amani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Majina, naitwa Perris Njoki. Kikundi ni Sakamu. Nimetoka such a one location. Maisha yangu ilianza hivi wakati wa post election, tukiwa nyumbani nikaona nateseka sana na watoto yangu, nyenye niliona nateseka sana, nikaonelea ni vizuri nitoke hapo center kwetu nitafute kabiashara naweza fanya. Nikapata corridor, nikafungua corridor, nikaanza kuuza uji na chapati. Pesa yenye nilikuwa ninapata hapo ndio nilikuwa ninatumia nyumbani kulisha watoto yangu. Wenye niliendelea tu kuuza, naendelea naona hakuna customer na singeweza kulipa kodi ya hiyo hoteli. So nikaonelea nifunge hapo, nikatafuta kibanda saidi ya barabara. Nikapata kibanda, nikaanza kuuzia hapo chapati bado na uji. So nikiwa tu hapo nikiuza uji na chapati, ndio nilijiunga na kikundi ya Sakamu. Ndio walikuwa customer zangu za uji. Wakiongea hapo nikaonelea ni vizuri ninaweza jiunga na wao na wakanikubali. So venye walinikubali, walikuwa na mradi ya kutengeneza daraja. Ndio walikuwa wamepata pesa za kujenga daraja. So waka invite na nikakuwa pamoja na hao. Kazi ilikuwa ni cash for work. So kwa hiyo cash for work nililipwa 100 na nilikuwa tu nimefunga kazi yangu nikienda hapo na nikapata tu 100. So nikarudi tu bado kwa kazi yangu na nikaendelea na kazi yangu. Yenye niliendelea na kazi yangu ndio masiko wakakuja na training ya financial literacy. Wenye wali kuja na hiyo training, nikajiunga na training na tukasoma mambo ya budget na kusave na savings na ni wapi unaweza save, ni wapi. Wenye sasa walitufundisha hivyo, ndio nikarudi bado nikaendelea na kazi yangu kwa kibanda. Nikaanza ile mambo yote ya kubudget na kusave. Nikiwa tu hapo kwa kibanda, nimesoma sasa mambo ya saving, nikapata 800. Saa matumizi ya pesa sikuwa ninatumia venye nilikuwa natumia hapo mbeleni, na nikaanza kusave. Venye nilisave nikafikisha 800. Sasa kwa hiyo 800 nikapata hoteli neighboring tu na hiyo kibanda yangu, kulikuwa na hoteli. Nika rent hiyo hoteli, ilikuwa tu 800 na nikaripa. Sasa kutoka hapo ndio sikuwa na pesa zingine, nikaenda kwa neighboring duka nikakopa vitu za kupika sasa kwa hoteli, na nikaendelea tu na maisha yangu. Ikaanzia hapo bado nikaendelea sasa nikiwa kwa hoteli sikuwa najua ninaweza fanya budget na kuweka record na kusave. Sasa kwa kazi yangu ndio iendelee, nilikuwa na hizo vitu zote. Nikaanza kusave na kubudget na kuweka record ya vitu zenye nimenunua. Kuna zingine siwezi nunua leo na zenye nitanunua kesho. So nikaendelea hivyo. Sasa nikiwa tu hapo kwa hoteli, nikaanza merry go round na watu wengine kijiji. Tunatoa 300 per month ya kununuliana mbuzi. Sasa kwa hiyo kikundi ikaendelea. Sasa tena nikiwa tu kwa hoteli, bado naona nyumbani watoto yangu walikuwa wanateseka sana kwa sababu hawakuwa na mtu mwingine wa kuwalea, ni mimi tu wanategemea. Nikaonelea ni vizuri nifunge hoteli nirudi nyumbani. So nikiwa huko nyumbani, pesa yenye nilikuwa nimesave kwa hoteli, nikaonelea ni rent shamba. Nikapata half an acre na nikaanza kulima.
sasa nimepanda viazi. Niko na vitu nimepanda ya business, kuna nduma naweza pata huko. Na vitu zingine unaweza pata tu za kuuza. Sasa tena bado kuna merry-go-round zingine bado nimeingia, isipokuwa hiyo ya mbuzi kuna ingine. Hiyo nikipata pesa ninanunua kuku. Ama nikipata na njia ingine pesa ninanunua vitu kaa kuku, ninaziweka huko. Naweza nisaidia kama nikitaka mahitaji haraka. Ninaweza uza kitu moja ya hizo na nipate pesa. So mimi nikionelea haswa hii biashara, hii training imenisaidia sana kwa saidi yangu. Juu sai siwezi kopa vitu kwa wenyewe. Siwezi atiniambiwa niko na deni ninaweza lipa. Sasa kwa kusave ni namba moja. Kuna mwenye anaweza nishinda kusave. Haya, kubudget kwa nyumba yangu. Sasa ni mimi najibudgetia na watoto yangu wananihitaji wote, wananiangalia. Hata sahi kwa shule, watoto wakifukuzwa shule ninaweza ninawalipia. Sina shida yoyote. So naona hiyo masomo yenye nilisoma na imenisaidia sana. All I ever want is for every boy and girl in Kenya to go to school. And if we fight and fight again, tell me how if we do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu wa mani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Si kila mtu anaweza kuwa prezo. No matter the outcome, after March 4th, we should hold hands and march forth.